Baada ya michezo mitatu ya ligi kuu ya bara kupigwa siku ya jana katika viwanja tofauti vya hapa Tanzania, basi Chat TV tumeweza kusogezea msimamo wa ligi kuu ya bara. Sasa kabla tujaenda mbali, wewe tuangalie matokeo ya siku ya jana ambayo Simba Sport Club waliweza kupata ushindi wa goli 2-0 mabao ambayo yalifungwa na mchezaji John Boko na Said Ndemla. Wakati na Mungu FC waliweza kupata draw ya 2-2 dhidi ya JKT Tanzania. Wakati upande wa Namungo FC magoli yalifungwa na Manyanya, wakati huo goli la pili lilifungwa na Biglimana. Wakati upande wa JKT Tanzania magoli yote yalifungwa na Adam. Wakati mechi ya tatu kwa kati ya Mwadu FC vs Ruvu Shooting, mechi iliweza kuisha kwa draw ya moja kwa moja, kati goli la Mwadu iliweza kufungwa na Deo Anthony na goli la Ruvu Shooting iliweza kufungwa na Renatus Ambrosi. Moja kwa moja baada ya matokeo haya twende kwenye msimamo wa ligi kuu ya bara. Nafasi ya 18 ambayo ndio ya mwisho kabisa inashikiliwa na Ihefu Sport Club ambao wamecheza mechi 9. Wameshinda mchezo mmoja, wamedraw michezo miwili, wameweza kufunga michezo 6. Upande wa magoli, magoli matatu ya kufunga, magoli 11 ya kufungwa, wakiwa na pointi 5. Nafasi ya 17 inashikwa na Bara City, wamecheza michezo 9, wameshinda mchezo mmoja, wamedraw michezo mitatu, wamefunga michezo 5. Upande wa magoli, magoli 4 ya kufunga, magoli 11 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 6. Wakati nafasi ya 16 inashikwa na Kagera Sugar ambao wamecheza mechi 10, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo miwili, wamefunga michezo 6. Upande wa magoli, magoli 7 ya kufunga, magoli 13 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 8. Nafasi ya 15 inashikwa na Coastal Union ambao wamecheza mechi 9, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 3, wamefunga michezo 4. Upande wa magoli, magoli 6 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 9. Nafasi ya 14 inashikwa na Madui ambao wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 3, wamedraw michezo 1, wamefunga michezo 6. Upande wa magoli, magoli 8 ya kufunga, magoli 20 ya kufungwa, ndio club pekee ambayo imefunga magoli mengi zaidi ndani ya VPL. Upande wa pointi, wana pointi 10. Nafasi ya 13 inashikwa na Gwambina, wamecheza michezo 10, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 4, wamefunga michezo 4. Upande wa magoli, magoli 6 ya kufunga, magoli 10 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 10. Nafasi ya 12 inashikwa na JKT Tanzania, wamecheza michezo 10, wameshinda michezo miwili, wamedraw michezo 4, wamefunga michezo 4. Upande wa magoli, magoli 12 ya kufunga, magoli 14 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 10. Nafasi ya 11 inashikwa na Mtibwa Sugar ambao mpaka sasa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 3, wamefunga michezo 4, wamedraw michezo 2. Upande wa magoli, magoli 5 ya kufunga, magoli 7 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 11. Nafasi ya 10 inashikwa na Dodoma Jiji, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 3, wamedraw michezo 3, wamefunga michezo 3. Upande wa magoli, magoli 5 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, wamebalansi. Upande wa pointi, wana pointi 12. Nafasi ya 9 inashikwa na Tanzania Prison, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 3, wamedraw michezo 3, wamefunga michezo 3. Upande wa magoli, magoli 6 ya kufunga, magoli 6 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 12. Nafasi ya 8 inashikwa na Namungo, wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 2, wamefunga michezo 4. Upande wa magoli, magoli 7 ya kufunga, magoli 7 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 14. Wakati nafasi ya 7 inashikiwa na Polisi Tanzania, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 2, wamefunga michezo 3. Upande wa magoli, magoli 8 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 14. Nafasi ya 6 inashikiliwa na KMC, wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 3, wamefunga michezo 3. Upande wa magoli, magoli 14 ya kufunga, magoli 8 ya kufungwa. Upande wa pointi, wana pointi 15. Nafasi ya 5 inashikwa na Ruvu Shooting, wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 4, wamefunga michezo 2. Upande wa pointi, wana pointi 16 mpaka sasa. Wakati magoli, magoli 8 ya kufunga, magoli 6 ya kufungwa. Nafasi ya 4 inashikwa na Biashara, wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 5, wamedraw michezo 2, wamefunga michezo 3.
upande wa magoli, magoli 6 ya kufunga, magoli 9 ya kufungwa, na mpaka sasa wana pointi 17. Nafasi ya 3 inachukua na Simba Sport Club. Wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 6, wamedraw mchezo mmoja, wamefunga michezo miwili. Upande wa magoli, magoli 21 ya kufunga, magoli 4 ya kufungwa, na mpaka sasa ndo klabu yenye magoli mengi zaidi ndani ya ligi kuu ya bara, na mpaka sasa wana pointi 19. Nafasi ya pili inachukua na Azam FC. Wamecheza mchezo 9, wameshinda mchezo 7, wamedraw mchezo mmoja, wamefungwa mchezo mmoja. Na magoli 15 ya kufunga, magoli 4 ya kufungwa. Upande wa pointi wana pointi 22. Yanga Sport Club wanaongoza msimamo wa ligi wakishika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mchezo 9, wameshinda mchezo 7, wamedraw mchezo miwili. Wakati huo ni kwamba Yanga Sport Club ndo klabu pekee ambayo haijafungwa hata mchezo mmoja mpaka sasa. Pia ndo klabu pekee ilikuza ni ya bara ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, ikiwa imeruhusu magoli mawili tu mpaka kufikia sasa. Hii inathibitisha uwezo wa backline ya Yanga ambayo inaongozwa na beki Lamine Molo. Na mpaka sasa Yanga Sport Club ina pointi 23. Na huo ndo msimamo wa ligi kuu ya bara kwa mwaka huu 2020-2021. Wakati huo ni kwamba kuna baadhi ya klabu zimeweza kucheza michezo 10, pia zipo klabu ambazo zimecheza michezo 9, ambazo Simba Sport Club, Yanga Sport Club zikiwemo kati ya timu ambazo zimecheza michezo 9 mpaka sasa. Na siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, mchezo kati ya Yanga Sport Club na Simba Sport Club utapigwa live kwenye uwanja wa Mkapa pale. Hasa mchezo huu utakamilisha michezo 10 kwa klabu za Simba Sport Club na Yanga Sport Club kwa pamoja. Mpaka hapo ni kwamba klabu nyingi zitakuwa zishacheza michezo 10. Sasa kuelekea mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club, Chal TV tutakuletea baadhi ya rekodi ambazo klabu za Yanga Sport Club na Simba Sport Club zimewahi kuweka katika historia yao ya soka. Wakati huo tutaanza na Yanga Sport Club, tutaenda kuchambua baadhi ya makombe ambayo Yanga Sport Club inayo na rekodi nyingine nyingi ambazo zimewekwa na klabu ya Yanga. Pia tutakuja kwa upande wa Simba Sport Club, upande wa rekodi za makombe, pia baadhi ya historia fupi kuhusiana na klabu hiyo. Hasa kata ya na muda wote tutaweza kuziacheza rekodi hapa pa Chat TV. Mpaka hapa tunafikia mwisho wa habari hii. Uende ufuatane na nzuri kabisa ya Chat TV kwa update zote za kimichezo kutoka hapa pa Tanzania na nje mpaka ya Tanzania. Sisi tunasema asante na karibu tena.